Hawa dogo watu waweka ndoa ya kwake. Wadogo au huko. Ndio sikia kauduya. Hawa dogo. Wakubwa wa kwake. Wadogo watu waweka ndoa sana. Wadogo hao. Ndio hao. Hao ni wachuja. Ndio waleze kwa mambo. Yeti afanye ndio ucharidiche. Ah kumuta hii na nini yetu ndogo. Ndio watu watoe. Mmoja anashikia na mimi ile.